Minitwa Felix, nitwa Felix Onyango. I am one among the victims. Safari ilikuwa kutoka from Nairobi, then kufika Voi, Voi ilikuwa inanyesha. And then dereva alikuwa anajaribu kuovertake, na kuovertake vibaya. So ule mwingine alikuwa anakuja, wakapatana, so alikuwa ndo apatane wagongane vichwa kwa vichwa. And then huyu dereva wetu akajitoa, na upi akamfuata ndo akagonga hiyo gari yetu. Yeah. So before that, was the vehicle in good condition? As in, are there any mechanical problem, let's say, from the school heading to Nairobi to Malindi? Gari ilikuwa sawa, ilikuwa mzee wala nini? Ilikuwa sawa, tulikuwa tuna overspeed. Gari ilikuwa tu sawa, so ni vile aliovertake vibaya. Okay. Kwa hivyo hakukuwa